kwa sasa tukielekea katika masuala la uchaguzi mkuu ujao, ni kwamba wanasiasa kwa sasa mnajikita katika ahadi ambazo mnatoa sana, ni kwamba mtahakikisha kwamba kuna nafasi za kazi. Ndio. Sasa pengine tuangazie uchumi wa samawati katika kaunti ya Mombasa. Umekuwa seneta kwa miaka mitano hivi. Pengine kuna sera ambazo umeleta kuboresha maisha ya watu wa Mombasa, na unapotafuta pengine kipindi cha pili, unapania pengine kuleta mabadiliko gani, ama ni vipi ambavyo unapania kuleta sera mbili tatu ambazo zitaboresha maisha ya watu wa Mombasa? Kwanza kabisa kuhusu uchumi samawati, ni bahari kubwa sana ya uchumi samawati, kwa sababu kuna usafiri wa bahari, kuna utalii wa bahari, kuna fuo za bahari zile ambazo zinaweza kutumika kwa ile tunaita deep sea diving, pamoja na ile windsurfing ambazo unateleza katika mawimbi na unakwenda unapelekwa, hiyo watalii wengi wanafanya sehemu za nje. Kwa hivyo ukiangalia ufuo wa bahari wote unaweza kutumika vizuri. Hatuzungumzii kawi ama wind power ambayo inatokana pia na bahari, kwa sababu mawimbi ya bahari yanaweza kutumika ili kutelea ku generate electricity, umeme ambao utaweza kutumika katika maeneo yetu. Kwa hivyo kwa sasa sidhani kama serikali imeweza kuangalia kwa upana zaidi swala la uchumi samawati. Mwaka jana walituita mapema nafikiri kuzungumzia swala hili, lakini bado ile policy haijajadiliwa kikamilifu. Sisi kama viongozi hatujihusishwa kikamilifu kujadili ile policy ya uchumi samawati ili kuiboresha na vile vile pia kuridhika kwamba itasaidia watu wetu. Licha ya hiyo, utaona kwamba katika Mombasa kuna sehemu ambazo utaweza kutumia kwa utalii. Ukiangalia Chuda Creek inaanza pale katika Nyali Bridge na kuja mpaka mwisho karibu kushikana na sehemu za Rabai kule. Ule ni ufuo mzuri ambao unaweza kutumika kuweza kuleta watalii na kuweza kufanya usafiri kwa kuwa rahisi. Kwa mfano, hatuna sisi kama kaunti ya Mombasa, bali na feri, hatuna usafiri wa bahari kwa mfano kutoka upande wa Old Port ambao iko Island na kwenda upande wa pili upande wa Nyali, ambao itasaidia pakubwa kuweza kusafirisha watu. Na kwa sababu gani hatujajengewa zile jeti jeti za kuweza kuwapeleka wananchi kuland wakiwa safi na kubodi boti zao wakiwa safi bila kukanyaga matope. Kwa hivyo hiyo ni swala moja ambalo tunajaribu kusaidiana na serikali kuweza kupata mfadhili ambaye mwekezaji ambaye ataweza kufanya biashara ya usafiri wa bahari.